Thank you very much, George. And those stories need to be documented somewhere so that those of us who come after that struggle and have our own struggles to deal with have something to relate to. You are what you do and not what you say you will do. And just like Dr. William Mutunga, the next gentleman I'm about to ask to join us on the stage has also walked the talk. I'd like to invite Mzegitu Kahengere, I hope he's still here, to say a few words. Thank you very much. Good evening, everybody. Good evening. My name is Getuwa Kahengere, a freedom fighter, and the general secretary to the Mau Mau War Veterans Association. I want now to address Dr. William Mutunga. I personally attended and gave reasons to the Parliamentary Vetting Committee why Dr. Mutunga fitted the bill of Chief Justice of Kenya. Why do I feel proud to have participated in successful vetting process that took you to the head of judiciary system in Kenya? You made it possible where it was practically impossible for members of the public to view judges and magistrates in as public servants rather than the untouchable. During your tenure, justice in most cases was seen to be done. We cannot forget to convey to you well wishes from the Mau Mau War Veterans Association, for all you have done, and that they presume you are continuing doing, which enabled them to file a successful case of torture and ill treatment against the British government. Feel proud, Dr. Mutunga, that you did not leave judiciary where you met it. You have made visible progress never seen before. As you perfectly fitted the bill of the Chief Justice, as was expected by the people of Kenya and foreigner, Mau Mau War Veterans Association bestowed you the title of Shujaa of Justice. We wish you every success wherever you go, and pray that God enables you to continue serving other human beings selflessly. Ningependa kusema kwa lugha ya Kiswahili, kwamba hakuna binadamu ambaye anajitosheleza. Na hii ni ukweli mtupu. Hakuna historia ya watu katika nchi yetu au Uingereza au Amerika kwa vile ambayo tunaweza kupata historia kuna mtu aliyejitosheleza. Kila binadamu ni sharti kwa maisha ya wengine. Na hii ndio tunasema Dr. William Mutunga alijua hiyo zamani. Na hii ndio sababu yake watu wengi wakisimama wanasema vile alivyofanya kazi yake wakati wa ujana wake, na wale waliokuwa nao katika ujana
wanasema hivi. Usiseme ya kwamba umeretire. Mahali umeretire ni kutoka ofisi ya Chief Justice. Lakini wewe bado kufa. Wewe uko na sisi. Na ule uhaki wako ni lazima uwe unauendeleza wakati wowote unapokaa. Wakati utakapokufa, watu watakumbuka wewe kwa yale ambayo ulifanya kuwasaidia wanadamu wengine kupata haki. Na hiyo ndio mimi nauliza wewe, usijaribu kuambia watu nimeretire. Wewe bado ukae katika kazi hiyo hiyo nzuri ya kufanyia watu wa nchi yako, na wataendelea kukumbuka wewe hata utakapokuwa mzee kama sisi. Hakuna nchi ambayo inaweza kujitosheleza kwa kila kitu. Na hii nafikiri ndio sababu yake Mungu aliupa sisi tukiwa wengi tuwe tukisaidiana. Utakapopumzika kwa muda, mimi nasema utakapopumzika kwa muda, hapana habari ya retire. Mungu akusaidie ufanye kazi yako kwa njia hiyo hiyo, na watu wa nchi ya Kenya wataendelea kukumbuka. Tunajua kuna wale wengine wakifika hapa kuzungumza hawawezi kuzungumza vizuri, kwa sababu wewe ulipochukua hatamu hii na kuingia katika uhaki wa kibinadamu hawawezi kufurahi, kwa sababu wao ni wala watu. Shukrani sana kwa kunisikiliza. Amar, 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 amar